Baba ya Rabi, najinyea. Leo najinyea toba. Ikabadilika. Ikawa 169. Bibi wa watu walipofika hakujua kama namba imebadilika. Kaingia kwa. Musika alipokuja akarudisha 166. Rafiki zake waliporudi moja kwa moja akaingia ndani. Kuchangaa Ahmad akamkuta bibi. Kuna nini? Wewe Bashiru. Umekosa wanawake mpaka ukichukua hiki kibibi? Sielewi ndugu zangu. Sijui nini kinaendelea. Shahidi, unapopiga wewe unapiga kwenye tumbo. Kwa sababu tumbo ndio linalobeba viungo vya mwili. Usijali. Nitapiga tumboni, nitachanganya kwenye kidevu ambakati akae. Wakati huo mwenye nitabuni staili zangu za kuchanganya na wewe bwana. Ndio na bwana mkubwa, naomba kibali chako kinachokuruhusu kupigana kwenye ulingo. Kawaida ya usingizi wa mchana huwa una ndoto za ajabu. Piga kozi hiyo. Akamtia kichwa. Piga tena, turudisha goli lingine.